Na mbali na hao ni kwamba walimu tisa wakiwemo wasimamizi watatu wa vituo vya mtihani unaoendelea wa kcse wamekamatwa kwa madai ya kujihusisha na wizi wa mtihani. Wasimamizi hao ambao tayari wamesimamishwa kazi katika kaunti ya Nyamira wanadaiwa kushiriki uhalifu huo baada ya kupokea pesa kutoka kwa walimu na wazazi wa shule ya Nyambaria, Gekomoni na St Pauls Gekono. Katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsanga akitahadharisha wanaojihusisha na wizi wa mtihani kuwa watachukuliwa hatua kali. Hasan Mugambi na taarifa hii. Jumatano katika shule ya St Mary's Mabera, kaunti ya Migori, walimu saba wanaendelea kuhojiwa na wapelelezi baada ya kutiwa nguvuni kwa shutuma za kuhusika katika wizi wa mtihani wa KCSE unaoendelea. Kulingana na mkuu wa upelelezi katika kaunti hiyo Richard Cheriot, walimu hao walipatikana wakiwa kanisani wakifanya mtihani wa kemia kabla ya kuondoka na kusambaza mtihani wenyewe kwa wanafunzi. One of them is a teacher from the same school who was not there. She was sending the exams from elsewhere. Walimu hao pamoja na Zakaria Samuel, Zablon Chacha, Charles Maroa, Chacha Peter, Madam Triza na Vincent Oyange. Karatasi hiyo ya kemia pia ilipatikana na simu 30 ambazo maafisa upelelezi wanaendelea kuchunguza kubaini waliokuwa wakiwasiliana nao. Walimu mkuu wa shule hiyo Lucy Obondo na msimamizi Alpa Marcelina pia wanahojiwa. Katika kaunti ya Nyamira, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya uvulana ya Nyambaria iliyofanya vizuri zaidi katika mtihani wa KCSE mwaka uliopita ametimuliwa kazini baada ya kushukiwa kuendeleza udanganyifu. Tume ya huduma kwa walimu TSC imemtimua Charles Onyari kama meneja wa kituo cha mtihani. Katika shule ya wasichana ya Sironga, mwalimu mkuu Eva Odhiambo pia aliandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi. Inadaiwa kuwa mwanafunzi mmoja alipatikana chooni na karatasi ya mtihani. Mwanafunzi huyo anadai kuwa afisa wa kike aliyemsindikiza chooni ndiye aliyempa karatasi hiyo. We found in Sironga is the same piece of paper we found in Nyambaria. So that means they are being manufactured from a certain center. Katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang hii leo aliashiria wasiwasi wake wa jinsi ambavyo maafisa waliotwikwa jukumu la kulinda mitihani wanashiriki udanganyifu. Give you our word, we have arrested quite a number of them. We continue to deal with them. We continue to deal with everybody that is trying to disrupt the processes of examinations. As late as yesterday, serikali inashikilia kuwa italinda mitihani iliyosalia kuhakikisha kuwa wanafunzi wanavuna walichokipanda. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.